sio shujaa? Huyu ni shujaa sio shujaa? Sasa nataka kumwalika msichana ambaye ameimbia baba, anaitwa Sylvia Kenei. Wacha aje aimbe kidogo ili watu wasikie. Utarudi tena na nitakuita. Eldoretoye! Eldoretoye! Sasa nataka kumwalika mkimbiaji athlete kubwa anaitwa Ezekiel Kipkembo, iko hapa. Njoo usalimie watu. Habari yenu? Mimi nimekuja hapa kama last born wa baba. Kwa majina naitwa Ezekiel Kemboi Amolo. Asa mkiona niko hapa, maswala ya vijana itashughulikia. Hamtakuwa mnapiga simu. Mimi mwenyewe nitakuwa nyumbani. Mimi nitakaribisha nyumbani. Aya kijo sama kitu ngebriji baba. Kongoi. Hautaki kucheza leo? Baadaye. Haya. Haya Eldoretoye. Sasa nataka, wangapi wanataka kusikia sauti ya baba? Nione kwa mkono hapa.